set house in the bedroom here too. Nataka kurudia set house in the bedroom ya nani? Ingia lakini utapiga picha tu na uondoke. Bila kusema chochote. His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta anajua marafiki zake. Anawajua na majina. Amewaamini na kazi yake mbeleni. Akawaweka katika Land Commission. Akawapatia kazi ya kukaa kwa cabinet kama sisi. Kwa hivyo anajua ni nani anafaa kusikiza. Na ni nani atapiga picha nayo? Mnaelewa? Atosheke na hiyo picha ya leo. Kesho sisi tunarudi Nairobi kufagia hiyo uchafu yote state house. Lakini ile kitu ajui. Kwa sababu amekula pesa ya Ruto yote. Sasa anafikiria ni hapa anakula. Hapa hakuna pesa ya bure ya kukula. Hapa sisi ndo tutaamua nani atasikizwa na nani atafukuzwa nje. Kwa hivyo nataka kusema amefanya vizuri kujileta hapa. Unajua adui akijileta karibu unamalizana na yeye haraka. Kwa hivyo pahali yako ajue, we will deal with her from next week.